Hey! Hey! Tunacheza wote. Think about the generations and to say we want to make it a better place for our children and our children's children so that they know it's a better world for them and think they can make it a better place. Majina naitwa Ikigo Simbila. Sisi kama Watukonekt, kama familia tumejiunga kwa pamoja na project ya Tujikonekt Nao. Tumekuja kujiconnect na wadogo zetu hii siku ya Nyayo Day hapa Buza Camp Caleb. Kuna baadhi ya kazi hapa na pale tumejiunga na marafiki zetu tuliokuja nao kama familia, tumewasaidia kupanga matofali kwa ajili ya kuziba mtaro, tumesaidia kufanya usafi, tumepika na bado kuna kazi zinaendelea, tumepandisha matenti. We have chair. Kwa majina naitwa Alice Rasto, ila najulikana kama na Inkwa Art. Mimi kama na Inkwa Art nimefurahi sana kukaa na wadogo zangu kuwaelekeza jinsi kamera inavyooperate. Japo sio vitu vingi sana, zile basics ambazo kuzima, kuwasha, na walikuwa wamefurahi sana. Lakini natumaini siku kila baada ya muda tunavyoendelea kuconnect nao wataweza kujifunza zaidi na kujua mambo zaidi. Kwa hiyo tunavyoendelea kukutana nao na kujiconnect nao tutaweza kugundua vipaji vya watoto wanataka nini. Watukonekt, tujikonekt. Mnajikonekt nao, eh? Wow, tujipongeze sana kwa mara nyingine sasa kama kweli mko. Yeah. Actually tuna watoto wetu wazuri wa Camp Caleb wako hapa na wao wana vibe moja tu la kucheza. Vibe lao huwa ni kucheza, kufurahi, kuenjoy na kitu chochote ambacho unaweza kumfanya yeye aweze kuongeza tabasamu lilipoishia kuendelea mbele. Na theme yetu ya mwaka huu ilikuwa ni muendelezo wa tabasamu, yani ni mwendo wa kucheka kama chaijaba. Kwa wale ambao wamekuwa zamani wanajua chaijaba ni nini. Ila kwa wale ambao ni wa sasa hivi mnaweza msijue, lakini chaijaba ni kusmile paka gego la mwisho lionekane. Kwa hiyo moja kati ya theme yetu mwaka huu ni kutabasamu kwa kuendelea. Kwa hiyo karibuni sana, lakini niwakaribishe pia. Ukiona ndoo mbele yako usifikiri ya kuchota maji, weka alia hiyo. Sawa, eh? Lakini ukiona kitu kimekaa kama hivi kimekakaa, ovyo weka alia, tutaenda kufua nyumbani au vipi? Kulingana na mazingira tulionayo. Lakini pia kama mtoto akija, kuliko ukae peke yako, wewe ni msichana kana mtoto wa kike, itakuwa ni vizuri mnakuwa mmekaa wili wawili sehemu hiyo moja, si ndio, eh? Ehe. Na yule wa kiume vile vile anakana na wa kiume. Jamaa tunaelewana vizuri, eh? Lakini pia ukiwa na vibe la kucheza, wewe usiache kutucheza hapa. Kuna vitu vingi nafikiri nimekuja navyo kwa ajili yao na wao wako tayari kuweza kuwasikiliza na wako tayari pia kuwaona. Wale watoto wa Camp Caleb basi mje niwacheki basi niwaone nini. Wale watoto wa Camp Caleb kwa hiyo. Niitieni wale wajukuu wote kama wamekaa ndani njoo sasa. Kwenye shughuli yao. Hapo kwenye shughuli yao. Hapo. Kwa majina naitwa Andigi Wambura. Ni meneja wa makao ya kulelea watoto walio katika mazingira ya tarishi, yani waliofanywa ukatili au unyanyasaji, waliotelekezwa, walio kwenye umaskini waliopitiliza, lakini pia watoto yatima. Makao hayo yanaitwa Camp Caleb na ni makao yaliyo chini ya taasisi inayoitwa Full Up Tanzania, Fostering and Uplifting Less Privileged Children. Taasisi yenye lengo la kutetea haki za mtoto huyo ambaye anaishi kwenye mazingira hatarishi. Makao yameanzishwa mwaka 2019 mwezi wa 12 tarehe 28, na mwaka huu tunakwenda kutimiza mwaka wa 4.
lakini kama taasisi imeanza mwaka 2017. Kwa sasa hivi makao yana watoto 39, wa kike wakiwa 26 na wa kiume wakiwa 13, wenye umri wa kuanzia miaka 2 mpaka miaka 19. Kama makao tunapokea watoto kuanzia miaka 2 mpaka miaka 17, lakini mtoto hapa anaweza akakaa mpaka atakapofikisha umri wa kutoka hapa. Siku ya leo tarehe 14 Oktoba 2023 Nyerere Day, tumepata neema kutembelewa na Watukonekt. Hiyo pia na programu yao ambayo inaitwa Tujikonekt Nao, Tujikonekt pamoja na Kemkaleb. Tumekuwa na muda mzuri pamoja nao, tumeweza kufurahi, tumecheza michezo mbalimbali, tumecheza muziki, tumekula vizuri. Tumefanya program tofauti tofauti ambazo zimewafanya watoto wetu wafurahi kwa siku ya leo. Tunawashukuru sana maana wameweza kuendeleza tabasamu la watoto wetu, lakini wameonesha moyo mzuri ambao ni kujitoa kwa ajili ya jamii, kujitoa kwa ajili ya kusaidia watoto ambao wanaishi kwenye mazingira hatarishi. Lakini hawakuja mikono mitupu siku ya leo. Wamekuja pamoja na sadaka yao, ikiwemo vyakula, ikiwemo vifaa vya usafi, pamoja na nguo na vitu vingine mbali mbali. Tunawashukuru kwa sababu wameweza kuchangia katika kuwakuza watoto hawa kwa namna mbali mbali kwa kuwapatia mahitaji yao ya msingi. Tunawashukuru sana na Mungu awabariki. Watukonekt, Tujikonekt Nao, Tujikonekt na Kemkaleb. Karibuni sana. Ni furaha sana na ametufanya tuweze kuenjoy. Watoto wangu wako wapi? Mpo nyinyi watoto? Ndio. Yaani biriani imekaa ndani na birikanika huko ndani, basi wanajisikia kusinzia tu saa hizi yani. Mungu awabariki sana. Kiukweli, nishukuru sana uongozi kwa kitu kikubwa ambacho umekifanya. Ya kitu kikubwa ambacho umekifanya ni nyie kuja Kamkale. Na kitendo cha kuja tu, jueni kwamba mmefanya the big thing out of materials na vitu vingine vyote ambavyo mmefanya. Kitendo cha ninyi tu kuja hapa na kujua Kamkaleb iko hapa maji ya Saku ni kitu kikubwa sana. Mungu awabariki sana. Tuwapigie makofi hawa watu bwana. Ya. Lakini pili, kwa wale ambao ni Wakristo wanajua namna ambavyo Biblia inasema. Biblia imesema tumkopeshe. Sasa unamkopesha kwa namna gani? Namna hii unayofanya ndio unamkopesha yeye. Ameahidi kwamba anafanya kwa interest kubwa, akikulipa anakulipa kwa interest kubwa. Wale watu wa account wanajua hayo mambo, they pay for, kwa interest kubwa sana. Kwa hiyo Mungu awabariki sana Watukonekt, na kama taasisi Mungu awajalie muweze kufika pale ambapo mnatakiwa kufika. Yes, ile ndoto yenu iweze kutimia. Muweze kufikia watu wengi zaidi. Na sisi tunawakaribisha Kamkaleb. Kamkaleb ni sehemu ya furaha, ni jumba la tabasamu. Ndio jumba linaendelea kutengenezwa, lakini ni jumba la tabasamu. Ni mahali ambapo tunatamani tufurahi pamoja na watoto wetu kama unavyoona. Na sisi always tunapenda sana kufurahi pamoja na watu kama ninyi mnaokuja. Nafikiri hii ni mara ya kwanza, isiwe mara ya mwisho sasa. Kwa hiyo tunatamani muwe kwenye familia yetu. Mko tayari kuingia kwenye familia yetu ya Kamkaleb? Mko tayari Bwana, tuwapigie makofi Watukonekt waingie kwenye familia ya Kamkaleb. Amen. Haya, mtoto mmoja mwenye kiherehere sana aje amkaribishe dada hapa. Wa karibu haraka haraka, karibu sana kwenye familia yetu ya Kamkaleb. Yes, really. Kabisa. Hii ni ishara ya upendo ya kwamba watoto wetu wanapenda kuwa na marafiki wengi zaidi. Yes. Yeah, ni ishara kwamba watoto wetu wanapenda kuwa na marafiki zaidi na ni sehemu ya furaha yetu. Kiukweli. Zawadi kubwa ambazo mmezitoa zitawafaidisha wao na watafurahia, na mmewapa hatua kubwa sana ya maisha siku ya kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. We look forward to see you. Tutakuwa na Kamkaleb Day kiongozi. Naenda kumwambia kiongozi mkuu, mwambie Kamkaleb Day itakuwa ni tarehe 9 Disemba. Njoni to celebrate, njoni tufurahie, njoni tumshukuru Mungu pamoja. Yeyote ambaye ni rafiki yetu huwa tunakuwa tuna sherehe, kuja tu kula kuku basi. Tule kuku, tunywe soda, tunywe na maji, basi matumbo yajae, tutoke tuko vizuri. Kwa tarehe 9 karibuni sana Kamkaleb Day na Mungu awabariki. Mara nyingi sana watu wanapokuja kama hivi huwa tunapenda tuweza kumshukuru Mungu pamoja nao. Yes, na watoto wetu huwa wanapenda kuwaombea kabisa. Kwa hiyo kama mtaniruhusu, basi tuweze kumshukuru Mungu pamoja na ninyi na tuweze kuahirisha hii ibada yetu ya leo. Jamani, watoto mko wapi?
Haya, tusimame, tusimame nyo watoto. Simameni watoto tu. Ya, vile Mungu ambavyo amefanya kupitia Watukonekt, hamwezi kuanza kusema hivi. Ngoja tusubiri Mungu atuonyeshe, sina vinajionyesha eh? Yes, wamewalisha. Biblia imesema hivi. Kwenye Mathayo sura 25. Ukianza kusoma mstari wa 29 kuendelea mpaka 46. Amesema yeyote atakayewalisha kati ya watu hawa amenilisha mimi. Sawa? Kwa hiyo umetulisha, tumeshiba, kicheko kiko kwake. Anafurahia kazi mnayo ifanya. And this is the biggest. Ni kazi ambayo inamgusa Mungu. Sio ni semeje, kwenye mtima kabisa yani, inamtouch huko. So when you experience some blessings, mtaanza kusema no, yani blessings zitakuja tu. Zitakuja kwa sababu umemgusa ambaye ni tajiri wa matajiri. Hallelujah. Yes, umemgusa tajiri wa matajiri ambaye anaweza kufanikisha kila kitu na ambaye anatupa uhai. Sisi tunataka tuombe. Unaweza kuwa na mambo mengi sana unatamani Mungu akupe, lakini wewe nuia tu. Nuia tu. Sisi tunataka tujue Mungu wetu hajawahi kuchelewa. Sasa sisi huwa anawahi. Hachelewi. Afu sio kiziwi. Sasa kama sio kiziwi, unaweza kufanikiwa. Watoto wangu, njoni. Njoni wote njoni. Si mmekula biriani? Biriani mnatoka mkamwambia baba yenu aliye mbinguni. Mwambie Bwana wametoa huko. Wametoa wanao. Sasa tafuta anti watu, najua wote mna kila mtu huyo mmoja tu. Gusa mmoja kwenye bega, akiwa kiume kwenye bega, akiwa kike mkumbatie. Akiwa kiume kwenye bega, akiwa kike mkumbatie. Asikose mtu, mko wengi tu mnajitosheleza. Paka jiana apate wa kwake. Wengine mbona wamekosa? Shika yule kaka yako pale kwa nyuma pale. Wengine wako wapi? Hakikisha kwamba umemkamata anko au aunti aliyeko hapa. Amen. Nataka tuombe ili Mungu awatunze. Amen. Amen. Sisi tunampenda Mungu sana. Na tunatamani pia mwende mkafanikiwe kwenye mambo yenu kila mmoja individually. Kupitia kile mlichokifanya, nyinyi mnaona mmefanya kama group. Lakini Bwana anamhesabu mtu mmoja mmoja kabla hajaibariki group lote. Akimbariki mtu mmoja mmoja, maana yake group yote imefanyaje? Imebarikiwa. Kwa hiyo tunaenda kuwaombea ili Mungu awatunze. And for those who will be serious, what I experience. Chochote hapo, nuia tu. Hata kama wataka mke na mume, nuia tu. Hata kama wataka fedha, nuia tu. Ada inapiga chenga huko, wewe nuia tu. Uone kama Bwana hatafanya jambo kwa ajili yako. Hallelujah. Tukipata utulivu, basi tuweze kumshukuru Mungu kwa pamoja. Na tumshukuru Mungu kwa pamoja. Sawa. Ya, tutamshukuru Mungu kwa pamoja na halafu David ataahirisha pamoja na kuwaombea, kuwatakia baraka mnapokuwa mnarudi nyumbani. Watoto wangu, waombee favor. Amani itawale kwao. Magonjwa yaondoke. Kifo kisitafute mtu yeyote kati yao wala jamaa zao. Sawa, maana ndo kinachowindawinda wakati mwingine. Lakini wasipate shida yoyote. Kama tabu inakuja, si Bwana akumbuke kupitia sadaka waliotoa. Kupitia hii sadaka waambie Bwana ukafute na dhambi zao kabisa, kama zipo nyingi zimekaa huko. Tuambie Bwana afanye jambo kwa ajili yao. Sawa? Mnanielewa vizuri? Ombeni kama snipers na watu mliobarikiwa. Paza sauti, tumwambie baba yetu aliye mbinguni. Sawa eh? Hallelujah. Hallelujah. Unanielewa vizuri given? Mpe anko simu. Sasa ni muda wa kumwambia baba yetu aliye mbinguni hataki chochote. Tumwambie Bwana ili aweze kuwatukuza. Tuombe. Bwana Mungu, tunakushukuru. Wewe ni mfalme wa falme. Mungu uketie mahali pa juu palipoinuliwa sana. Asante sana kwa ajili ya Watukonekt ambao wamekuja siku hii leo. Kwa furaha wamekuja wakibubujika, wakicheza. Kwa kuwa Bwana amekuja kuleta furaha hapa Kamkale. Kama ilivyo kawaida yetu, smile ni sehemu ya maisha yetu. Umewaleta watu ambao wanacheka zaidi yetu. Na sisi tumecheka kweli, tumefurahi sana. Asante kwa ajili ya kila ambalo wamelifanya siku hii leo hapa. Limekuwa jambo jema.
lakini zaidi Bwana wametulisha, wametunywesha, tumeshiba. Kushiba kwa tu Bwana ni wewe unakuwa umeshiba. Ifanyike kwa manukato. Wanakuwa duniani na hata baada ya maisha haya duniani. Tunaikabidhi mikono mwako sisi hii ya watu connect. Kuendelea kujaliza, ibariki. Sio kwamba umefanya juu ya uwezo wao, lakini Bwana umefanya juu ya uwezo wako. Bariki maisha yao, bariki watokapo ingiapo, wape siku nyingi na heri nyingi za kuishi duniani, ukawape kuishi maisha yenye amani, yenye furaha daima. Bali Bwana baraka zako na neema zikapate kwa juu ya maisha yao daima. Hata Bwana watokapo hapo endako kwa amani, kasema Bwana unapanda vyombo vya usafiri wa moto, vibariki, vitakase, ukabariki familia zao kwa jina lako Yesu Kristo. Kila mwimbuzi naseme amen. Sisi kama Watukonekt tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa uongozi wote wa Camp Caleb. Kwa kweli tumeenjoy sana kuwa na nyinyi. Tunaomba mpokee kidogo chetu ambacho tunachokabidhi hapa, iwe ndo kama ishara ya amani na upendo kwa watoto wetu hapa. Kwa kweli tumeenjoy sana muda wenu, ilikuwa ni jambo la heri sana kwetu. Sisi kama vijana tuendelee kuishi pamoja kwa kushikamana kwa upendo zaidi. Oya wadau, ndo tumemaliza show hiyo. Neto hapa unakuja nyuma tusikizie tuanze safari. Tumeenjoy kitu. Show ilikuwa kibabe sana. Madogo wamefurahi. Wamesikia vibali tulivyokuwa tunaondoka. Ila tumewaambia tutarudi Mungu akipenda. Mungu akipenda tu, Mungu si tuko. Tema sana.